Kwa majina naitwa Daniel Juma, Bungoma Superstar Striker. Nimefurahia leo, matokeo ya leo tumecheza na Nyota FC, tumeshinda 3-1. Nimefurahi kupiga brace na assist, which ilikuwa goli yangu leo. Nimekuwa nalala nikisema yeye lazima nifanye mambo. Tumekuwa tuna train hizo vitu, tumekuwa na zime happen kwa game, na coach kumbusha kila siku mpira ni repetition, of which zime happen. Hizo mabao zimekuwa zinafungwa, ni bao nzuri nzuri, composure. Alafu nimeshukuru sana mafans pia wamejitokeza kutupa support, of which tunaomba tena next game tuko na away matches 4 ndio 3 ndio tumalize ligi. So naomba watupe hiyo support hata kama tukawa na travel mbali mbali. Tunaenda next game, tunaenda Zuke Richo, then Nakuru mbili zikifuatana. Okay, kwa majina naitwa Kiplagat Caleb, Captain Superstars. Tumepiga derby, tumeshinda 3-1. Tumepiga back to back wins, ambapo siri tu ni mazoezi. Tuko na coach wanatupanga vizuri kwa mazoezi, intensity iko right, attitude iko positive. Sasa matokeo isumbui, matokeo yanakuja tu yenyewe, ambapo tunafanya tu vitu tumeambiwa kwa tizi. Tuko na moral, patron anatusukuma, generally motivation iko juu, mafans wetu wanatembea na sisi, familia iko kubwa, tuna kila sababu ya kushinda. Tumeshukuru sana kwa management yetu kwa kila kitu support.